Câmbio. Mambo. Ah, vipi? Mbona umependeza hivi? Asante. Kweli? Hizi nywele zako hizi? Eh. I swear. Ehe. Wapi unaelekea? Naenda kwa anti. Jamani. Umependeza. Asante. Mimi niko hapa na wateja wangu nauzia supu kama kawaida. Nakona kwa kazini mwenyewe. Eh. Haya, nimefurahi kukuona. Nimefurahi pia. Jamani. Mama ananiita. Nakuita. Sawa, bye. Kidali. Bye. Bye. Ah, mama.